Karibu. Wewe kuna chakula gani huko gani? Hapa vyakula vipo vingi. Kuna nani chips kuku. Kuna chips nyama. Kuna ugali nyama choma. Kuna aina nyingi sana ya vyakula. Sasa sio nikusaidia chakula gani ndugu yangu. Nita chips na mshikaki mmoja. Sawa. Ya, bei gani? Chips mshikaki. Sawa. Bei mshikaki. Unaweza kuja tena na ndugu zako kwa siku yoyote ile, kwa siku nyingine ukaja nao, hata wawe 10, hata wewe wangapi. Wewe ndugu yangu unakula ni bure. Na hata kama ukitaka kula kila siku bure wewe unakuja tu. Kubali. Baridi. Chap kwa sasa. Sawa bwana. Sasa sisi au chumvi mazingira yote hapo baridi ni tikeli au sio? Oa zingatia. Si bure. Mshikaji bure. Kwa leo kamshia. Da. Kama nyumbani ndio hapo. Wewe vipi babu, mbona kwa mshamba wewe ukazi? Ah safi. Mbona umetetemeka uje baba? Hamna hata mitetemeko ndugu yangu. Unajua mteja akija lazima unyenyekee. Kwa mimi nimekunyenyekea na nakuhudumia kiustaarabu. Kwa hiyo hii ni kawaida katika kumpokea mteja. Hamna tatizo ndugu yangu. Chakula basi. Hata makelele yote chakula bali. Yote chakula sasa siwezi kuletea mimi maji kati chakula bado. Yote chakula afu ndo ninaoishi. Leta chakula babu. Mbona fana chura afu mwenyewe mtoto laini kabisa, mtoto shombe shombe. Leta chakula babu. Wajikulia poa wongu. Mshikaki mbona kama umepoa huu mwanangu, hebu naoishe kwa. Chumvi ipo ndugu yangu, chumvi ipo, yani nimechanganya huko kila kitu, tomato hiyo nini hiyo nayo bwana, yani ipo kabisa blaza. Ngoja mpaka unaanza chakula chako. Hamna unajua blaza, sisi kwa sababu alisema kama unapo mungu mimi nampeja kwanza tu chakula chana, kama umeka sumu kwa mimi nakudhibitishia na chetu zetu sisi ni nzuri na imara. Nini sasa naunguza bwana? Ndugu yangu sikiliza. Mimi ni kazi ndugu yangu, naona kama imeshaanza kuwa ngumu. Sasa bwana, unajua mimi tangu nimeanza kufanya kazi sijawahi kukutana na aina ya mteja aliyekuja leo hapa ofisini. Yaani ni mteja ambaye yani simuelewi. Unajua kaja hapa. Kataka anataka chakula. Mimi nikamuelezea aina ya chakula tulikuwa nayo. Mimi nikamwambia sikuna chips kuku. Ndio hivyo kwa. Au sio bwana? Nikamwambia, "Ndugu yangu sisi nipo vyakula vyetu tunavyovita kae. Unataka jambo gani?" Akambia, "Nataka chips na mshikaki." Nikamwambia, "Sasa mshikaki ngapi mmoja?" Na ndaka na nuka na nushaba store. Mbona bwana? Hapo anasema kwamba yeye hawezi kulipa hiyo pesa. Sasa mimi maisha gani haya? Wewe tangazo mimi ninavyokujua wewe. Wewe hapa hiyo hela unataka uichukue shilingi 2000, nataka uichukue. Mimi nakujua wewe. Mimi nachukua mimi napeleka hiyo 2000 mimi naipeleka. 2000 mimi naipeleka. Kato basi tu hili pale inaonekana kabisa ile pale. Inawezekana? Maisha gani sasa mimi kufanya kazi unafanya yo yo yo. Mshahara wenyewe unakuja kulipa sio 50 mwisho wa mwezi. Sasa mwanangu basi. Bwana mimi bwana yiga zimi bwana mimi hapana. Mimi nimetaka kukufa sasa hivi pale amepiga cheche hizi nimekurukia mtulishuni. Tulia basi, tulia bwana. Mimi nashauri kitu kimoja. Unajua ile sahani moja ile inaweza katufanya sisi tukose kazi. Umeelewa bwana? Sasa ngoja, anakwambia asana leo pesa makaratasi. Sasa pesa kitu gani kuhusu kuliko wewe? Wewe nzara kwa mwanangu unaongea sana yani.
Sasa sikia nikushauri kitu. Wewe cha msingi sasa hivi mpigie bosi. Yaani ukishampigia bosi, bosi akifika hapo, wewe unawajua wale watu wa Kiarabu Arabu wale. Wale wanajitendeza mabomu wenyewe. Sasa yule atamaliza kila kitu. Najua atalipa ile hela. Wewe mpigie bosi, mpigie simu. Kwa story ndugu yangu yule unaweza ukasema Mwahabeshi, Mwahabeshi akaja akachemka pale. Mwanangu wewe, mimi huko siendi. Ila wewe mpigie bosi. Sasa mimi ngoja nikampigie kwa sababu nikimpigia panaweza akasikia. Ngoja nizunguke kwa huko nyuma nipigie bosi aje sasa hivi hapa. Dai. Poa mwanangu. Oh yeah. Unae mwanangu leo analeta mapicha picha kwa ile anataja Yosha wani kaletea mwanangu chukua mazingira sasa mazingira yenyewe mbona kinyonge. Mshamba wewe. Wewe unaletea chumvi mwanangu chumvi ndogo askari wangu. Masoa amelaga chumvi za kulumagia ni kama vile nyama choma unajua. Eh bosi. Eh shikamoo. Ah bana huku sio hali wala sio nini yani. Huko bwana kazini hapa kuna matatizo yametokea. Na matatizo yenyewe yaliyoko hapo bwana, hapo kuna aina ya mteja amekuja. Na huyu aina ya mteja sio ametokea wapi? Yaani inaonekana sio kabisa wa nchi. Sasa nisikilize boss kwanza usianze kuniwakia bwana. Nisikilize kijana wako. Huyu mteja alipokuja amekuja na bastola. Yaani inaonekana ni gaidi na amesema chakula hawezi kulipa. Na chakula sasa ndio tumemwekea, ameanza kula. Kwa hiyo kama unaweza wahi haraka. Wai bosi wai ndio. Sawa.